Wewe. Ni nini? Wewe ndio makoa. Mimi ndio makoa. Ni nini mbaya? Yu nini unafanya hapa? Usikie aibu. Si nilikuwa najisaidia aibu ya nini ndugu yangu? Ah, butu achane na hiyo maneno. Kwanza wewe, nasikia wewe ndio mwanaume wa kwanza umeshika ball. Nani? Wewe. Mimi? Nasikia uko na ball. My friend, pole kani. Mimi nishike pole. Mwanaume ashike pole. Juzi si tumeona hapa social media ukilamba lolo. Ah, kulamba lolo. Ah, kumbe ulisikia hata wewe. Kumbe ulisikia hiyo ya kulamba lolo. Najua tulikuwa na spikes, Alafu si tumeona hapa juzi tena mmeenda downtown kwa malodging. Nasikia hiyo tabia unafanya huko si mzuri. Ulitumia protection. Protection? Kwa lodging? Bana, mbona mnaongea vitu ambavyo sielewi ndugu yangu bwana? No. Umeshika ball ama hujashika ball? Ah, nimeshika ball. Nilishika ball bwana ndugu yangu, Ni ball tu. Uko na miezi ngapi sasa? Sai? Ah, sai niko karibu na karibu 88 months. Nimekuwa nikishika ball. Si ndio hii? Si ndio hii ndugu yangu? Si ndio hii? Hakuna ball nyingine nilishika. Kwa hivyo sio mimba. Ah, si mimba ndugu yangu. Kwani na wewe ni mtu ya wapi? Umesahau kufunga zipa hapo. Sawa.